Pesa ni bangi, pesa mingi ni pangi mingi. Mukipatia governor pesa, huwa inaharibu kichwa. Lazima muweke hapo mtu, mbwa kali, watchman, mwenye anaweza deal na yeye. Na mimi nita deal na governor akitaka kucheza na pesa yetu. Mwisho ya excellency, na kushukuru umesema maneno ya ajira ya vijana. Kama unaweka 50 billion ya ajira ya hawa vijana, the shortest route ni kwamba hiyo pesa uchukue 20 billion ufungue Mumias Sugar Company, ajira iko hapo ya kutosha. Asanteni. Niko na ndugu yetu Benjamin Wachali. Asante sana your excellency. Abantu ba Chief Mirembe. Your excellency, mimi nilikuwa mjumbe hapa miaka mitano. Na kwa niaba ya hao watu ya Buchifi South Wanga, nataka nikushukuru kwa kuja hapa. Kama hapa ingekuwa town